Mats, my dude, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Dude. Jambo wanafunzi, karibu katika kipindi chetu cha leo. Leo tutajifunza kuhusu ndege kimpendaye. Kabla tujaendelea tutaimba, kisha tutaendelea. Ndege ni mpendaye. Inamwezesha kutafuta chakula ambacho anakula. Ndege hupepea angani kwa kutumia mabawa na manyoya. Kuna aina ya ndege tofauti ambazo tunazijua na tunazipenda. Kwa mfano, aina za ndege. Kwa mfano, kuna kuku vizuri, kuku. Kuku tunaijua, tunaipenda, na huwa inataga yai, kisha inaangua vifaranga. Ingine ni bata vizuri, na bata, pia bata utega yai na kuangua vioyo. Watoto wa bata huitwa kioyo. Kingine ni tausi vizuri, tausi. Tausi ni ndege ambayo upendeza sana kwa sababu mabawa zake na manyoya yake huwa na rangi za kuvutia tausi. Kuna kasuku vizuri, kasuku. Kasuku ni ile ambayo hutoa kelele nyingi sana na tunaijua. Ingine ni kunguru vizuri, kunguru. Kunguru. Nini aina ya ndege? Ingine ni njiwa vizuri, kuna njiwa. Hizi ni baadhi za ndege ambazo tunazijua. Tusome baadhi za ndege. Kuna kuku, bata, tausi, kasuku, kunguru, njiwa. Kuna aina nyingi za ndege. Uende ufanye utafiti kisha utanielezea aina zingine za ndege ambazo tunazijua. Kwa elimu.